No. I never knew how to die alone. Never. You make your journey. We don't know how to pass that. I don't know what you are. What is that? What is that? Where is Tom? Push out over. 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 Mbamu na nebushie na mwalimu hata wewe ona ije kuja. Ije kuja. Now, when you're cheating, you have to be very careful. Be very careful. When I was in Form 3, the brightest student in my class, I go and I go Pascal. So there's a time to the power of physics to be able to calculate and give the SI unit. Who brought you to Kandika? 2.56 Pascal. Eh? Copy Katakaleka, if you went to an academy club once. Aya, mama nipe mayai. Akuja tu, kuja tuulie. Ungekuwa unaimba hivyo na bidii, ungekuwa unafanya hivyo kazi kwa darasa na hiyo bidii. Aya, nasikia sauti. Ehe. Moja, lazima tukue na order. Nasikia sauti. Moja, nikichapa nasikia sauti, tunaanza kwa nasikia, sawa? Nipeni. Nasikia sauti. Kode. Moja, we have to get it right. Twende, one more time. Nasikia sauti. Ehe. Ehe. Mwalimu. Aya, I wake up in the morning. Squeezing the door brand to school, you take an Uber. Now, what you are, we take a cup of tea, then we run to school. Mwalimu akitaka ufanya assignment to academy, they motivate you. Mwalimu anasema, if you finish my homework, the first person to submit their homework, atapewa 200 shillings. If you have the best handwriting, utapewa 50 shillings. Ndugu yangu, ni wewe unaongea ama ni bangi? Uko na kitambulisho, uni mtu mzima tu. Yaani kuna dema anaweza athirika ukimbuti. Wapi makofi yake? Now in academy, they motivate. If you have the best handwriting, 50 shillings. If you score 4 or 5 and above, you will get a quota law for the whole week. Shule zetu tulikuwa tunatishiwa ndio ufanye homework. Sasa ubaya sasa hivi unakuwa unapata vitisho mitamu mpaka unaweza kosa kufanya homework. Mwalimu mrembo, a very beautiful madam teacher, anakuja kwanza anasema, class, I'm giving you exercise 7 to 20. Failure to do my work, we shall sit in the same skirt. What utafanya? Aya, wangapi wako na mademu zao hapa? If you have a girlfriend hapa ndani, clap once. Ni wachache, wanaona mnaaccepting?
ukona debi yako na bado ukubali. Na wanaume, wanaume yeye kwa wana shida, wanaume yeye, wanaume ya. Nye wanaume, umejua wanaume yeye kwa mkono. Okay, both men and women cheat, but wanaume tunafungwa mkono sana. Always, most of the time, wanaume umai notice, ukiwa peke yako, mpango wakona pigani zini. Ukiwa peke yako tu, kuna free time na PE. Demi yako wakifikana tu hivi, amekulele kwa kifuwa na anapiga. Sasa shida wanaume wanafungwa wakona. You think you will lose water, so you have to juggle both emotions. Usiposhika demi yako atakushuku, so unashika. Lakini ukishika unaongeza volume, conversation has to be very dry. Ndio kile kwao unaongeza mwanaume. Pamoja vinapiga demi yako hapa. Hello? Yes, yes, VIP, what's up? Yes, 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 yes. You're calling. Oh, son. Yeah, yeah. And let me tell you something. One of the reasons I love women for one reason. When a woman cheats, it is her decision. Decision you have to cheat, I have to influence you on my best zake. Not a damn much to watch out your degree and to watch out your best zake. You cannot influence a woman's decision. Akikuacha ni yeye. That is why hata dem akikujana na chali mpya kwa group na madem zake wanaje vizuri hapo na chali watakataza. You cannot, especially kama una mtishing right. You can't do that to Mike. Na vile Mike ana mtishing poa, hata juzi alikubaya dress. No, you can't do that. Imagine ukienda kucheat, sisi tutakutoka because somebody will think birds of a feather flock together. Sisi tutakutoka. Be faithful. Men, we do not do that. We support one another to the latter. We support one another to the latter. Na tuwebebe yako vizuri. Nibeshe yangu na kwa kama na namba yake. Kwa zata loo menipikia. Alafu na kupata na demiti ya bari na vienda. Hey, Bruna! For the first time you go na demu. Mama na pao na demu nickname. Shemeji, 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 Shemeji. Wanaume, unajua madem pia sema kweli. Demu neza muliza, are you seeing someone? Na imagine hini soda yako na kunywa, chips yako. Umenuwa na pesa yako na bada kwambie, of course. Macho ngumu. Ana kwambie kweli, yes me, I'm seeing someone. Na anakuna pesa yako hapo. Mwanaume. Ati, mwanaume na zesefu mwesho na akona mademu wata watatu. And you, ati kubalingi, and you, are you seeing someone? Usinikumbushe yo story. Usinikumbushe. Wanaume, mademu wanapenda kuingia kwa simu zetu na hiyo tabia tumekataa. Hima ninaoni yonyesha simu yako, wacha nione, tumekataa. Simu ya mwanaume ni simu ya? Na simu ya mwanamke ni ya mwanaume pi? Na mademu wanapenda kuingia kwa simu ya chali. Kama chalia melala, ama chalia kenya kwa choo. Okay, madame, munapenda na nani? Kwa choo? Akiwa meenda kwa bafu? No, wanaume? Umejene kani unapenda kuingia kwa siku kwa kwa choo? Juu, anajua time unarudi. Unajua washroom is ikona notification. Ukiflash, shua, anawacha kushiko. Iyo, ninamwambia kwa unarudi. Shua, anawacha. Shua. Iyo, before asikia iyo, anashika kumbaka asikia. Shua. So mwanaume, it's high time ukiye kwa choo, demu yako asijue unarudi saa ngapi. Be unpredictable. Ukiye kwa choo, flash kwanza, ukonyoa nayo. You know, I love women for one reason. Women know how to take compliments. If you tell a woman they look nice, like Aki Jaki, napenda dress yako, they say thank you. Aki, thanks. You can't believe me by Congo, where I see you go.
Aki, thanks God, I could bless. Thank you. Men, hatujuani kusema asante. Tukisifiwa kiburi na ingia. Hey, Buddha, hey. Yusufi yako naweza, bado. Bado. This guy is old. Mupita, this guy is a real comedian. What?